Hello? Yes, baby. Naomba nikwambie kitu kimoja mpenzi wangu. Leo ni siku ya furaha mimi na wewe. Nimepokea mshahara. Na si unajuaga mimi mbwembwe zangu siku kupokea mshahara. Mpaka mtaa tatu wanajua. Ndio. Kuhusu swala la kutoka na au marafiki zako, mashosti zako, wala usiwe na shaka. Huu ni mgodi unaotembea mama. Pesa mimi ninayo na mshahara nishachukua. Ndio. Yaani cheers kwa kwenda mbele. Unagonga cheers kwa kwenda mbele. Cheers, cheers. Kama kawaida. Mabaga, machokchok, mapare. Yes. Ndiyo. Wala kwa hilo sio na shaka baby. Mshahara mimi nishachukua mama. Alafu naomba nikwambie kitu kimoja mpenzi wangu. Unanisikia? Unanisikia lakini? Kwamba leo baada ya kula gambe, tukishamaliza kula gambe, mimi na wewe tunatoka tunatafuta hoteli safi, tunalala miguu juu. Sawa mama? Okay baby. Kiss me. Okay, thank you. Upenda ndio kukupenda kwe. Nimesikia mazungumzo yako yote ulikuwa unaongea. Wewe mtu gani mshenzi mkubwa wewe? Mkataba wako umekwisha. Nimekuongeza na miezi mingine juu. Unasema pesa una na kusamiria. Kumbe pesa unapata unataka kutumia na wanawake, si ndio? Unafanya ufuska, unaendekeza. Sasa mimi ushenzi wangu nini? Hakuna cha sasa. Chagua mawili. Ingia ndani, ukatoa vyombo vyako vyote, alafu uende navyo huko kwa huyo mtu wako mkafanya starehe, chumba changu kiache cheupe. Hilo moja. La pili, kama vipi nipe pesa yangu sasa hivi? Yote, yote sasa hivi unipe pesa yangu wapi? Tatizo ni kwapi? Tatizo mimi kwanza swali lako. Sio kama una kaburi hapa mimi ndio dako, mimi swali lako. Okay. Wewe unakaa kwa kodi hapa. Okay. Tuambie. Wewe unadai shilingi ngapi? Mimi nakudai wewe 300,000. Miezi yako 6 imekwisha ambayo hujalipa na miezi 4 umeongeza. Jumla miezi 10 ni 300,000. Pete pesa yangu. Kwani tatizo ni nini? Tatizo pesa au chumba? Pesa au chumba? Kwa hiyo ukipata pesa, pesa itashuka, si ndio? Sio pesa itashuka. Hiyo ni haki yangu. Nipe pesa yangu kabwela. Mbona kwa hivyo? Za size ya kuna mgao hapa au vipi? Wewe kuhusu nenda zako ndani bwana. Sio niende ndani jamani. Kwa sababu wewe baba mwenye nyumba. Huyu hapa mpangaji. Kwa nini hizi pesa msigawane ndani jamani, msipeane ndani jamani, mbona lawama? Huyu mtu anapatikana kwa kuzidiwa huyu. Umsubiri ndani utampata sanga. Hapa mimi naandae kodi yake ya nyumba, sio? Kwa hiyo kama naandae kodi yake ya nyumba, nilichotufanya mimi ni kupress pesa yake. Sikiliza sasa. Kingine msifanye hivi kabwela. Hivi namna hii kaka, si unamwita Ibilisi kabisa, unamwambia njoo kwa mtindo huu jamani. Unamaanisha nini kuongea hivi? Kwa mfano tu nikakukaba, utaniitia mwizi au utaniambia mimi mwizi? Hapa hakuna kunikaba. Wewe unaweza kunikaba mimi wewe? Hamna. Mimi siwezi kukaba. Unaweza kunikaba? Hapana. Nimetoa mfano. Ndio unaweza. Yaani hapa katika mtaa huu wewe unaweza kunikaba mimi? Hapana. Hapana. Sema nyingine lakini sio swala la kunikaba mimi. Sasa sikiliza basi, nenda hapo. Yes, mimi shilingi 10,000 tu. Naenda hivi dakika hizi. Ukifika hapa nakupa 10,000 yako. Kuna kitu naenda kukigomboa. Unaweza kunilipa 10,000? Eh. Wewe unaweza kunilipa mimi?
Na kusaidia vingapi itashindikana na 10 kaka? Naja. Ah, kubwa wewe na wilaya tatu. Unaomba vipi? Hata kuku ni ndege. Sema hana uwezo wa kupandisha abiria. Au sio? Mungu ibariki Afrika. Ndio na uli tutakutana kwenye daladala. Nani? Na mawe nisho chukua pesa kodi ya mwezi. Naisha hata wiki ya ipati. Nakupa wiki yota utakuja. Utakuja yoyo ni kocha wa Ujerumani. Anaitwa Patrick utakuja. Thank you.
pale mchezo ulioanza leo. So Tichi kwa Baraka, kama unakumbuka ni kocha ambacho ile set na pata shughuli yao pale katikati ni basi na Shoteja na Michael Kai. Ni mara ya pili wanacheza pamoja leo tangia msimu huu umeanza. Mara ya kwanza walicheza katika mchezo wa Liverpool ambao unakumbuka nyange. Naomba pochi yangu. Wewe kijana, nyinyi msinifanye mimi sina akili. Kama ndio mbinu yenu mmepanga mnizungushie maneno ili mradi mnidhulumu simu yangu na redio yangu mmenoa. Kwa hiyo hapo naona nani hana heshima? Wewe na yule mwanzio. Mimi sina heshima. Ndio. Yaani ninapodai haki yangu naona mimi sina heshima. Nakuheshimu mzee. Haki yako haki gani hapo mimi nimesikia? Ningia pochi yangu baba. Wewe vipi? Pochi kachukua nani? Wewe mbona una akili wewe? Pochi umechukua wewe kwa sababu mimi wakati natoka chooni nimekuacha wewe umelala pale. Sasa kama nimekuacha pale nje, nani alichukua pochi yangu? Nani alichukua pochi yangu? Wewe nani? Pochi.